Zaidi zaidi ni starehe. Starehe zinazoletwa na biashara za boda to boda. Vijana wa kiume anajua kuendesha pikipiki akiwa mdogo, akipata kamziki kidogo anaendesha kuwa anapeleka Tanzania anapata hela. Haya, mwalimu akija shuleni na mtoto hajakuja shuleni, hakuna jinsi anaweza kumsaidia huyo mtoto. Serikali inajaribu kweli, inaleta vitabu, serikali inaleta walimu, lakini watoto wenyewe hajahamasishwa. Alafu kwa sababu shule imekuwa kwa muda mrefu haifanyi bidii, unajua wanafunzi wamekata tamaa. Kuna ile hali ya mtoto amekata tamaa, naona hata akifanya hata pita. Sasa tunajaribu kuhamasisha wale watoto kwamba wanaweza. Alafu kana na hivyo ada ndogondogo kama mtihani vile, watoto wajizoeshe kufanya mtihani. Sasa hataki kitoa, sasa unashindwa, watoto utawasaidia vipi? Akishajua bodaboda, huyu kijana mara nyingi hatapenda kusoma, maanake anajua atapata pesa. Kwa hivyo ndio mara nyingi watoto wanashawishika kuingia mtaani zaidi ya kuwa shuleni, na ashajua kupata pesa tangia akiwa mdogo. Sasa utamwambia nini wakati ana pesa? Na saa nyingine anaweza kumwambia mwalimu, nina pesa nyingi kukushinda. Maanake naenda siku moja napata 1,000-2,000 ya Kenya. Sasa atakuwa anaona kama ana pesa na hana pesa. Sasa zaidi zaidi, hii biashara ya bodaboda inafanya watoto wanaona kwamba anaweza kufanikiwa kwa kufanya biashara ya mipakani, na afanikiwe zaidi ya mtu ambaye amesoma. Sasa tunachukua muda kueleza kwamba elimu ina umuhimu zaidi na inalipa zaidi kushinda nini? Hizo biashara ndogondogo za mipakani.